Kwa hiyo naitwa Eva Minja, karibuni sana. Somo la leo kwa kweli tutaongelea kuhusiana na fosaji. Fosaji ni nini? Hili ni swali kubwa sana ambapo watu wengi wanajiuliza, hii fosaji ni nini? Bidhaa iliyokuwepo ndani ya fosaji ni nini? Fosaji inafanyaje kazi? Haya ni maswali ambayo kila mmoja wetu ambaye ameanza biashara hii basi atakumbana nayo, na kwa kuweza sasa kwa kujibu kwa urahisi kabisa, au niseme kwa lugha nyepesi kabisa, fosaji ni platform, decentralized application ambayo kwa lugha ya Kiswahili tunaita smart contract. Kiswahili ni smart contract, ambayo kwa lugha ya Kiswahili tunaita tumizi ambalo halina mtu wakati, halina mmiliki, hamna mtu ambao anaweza kucontrol. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu kuu ni kwamba hii smart contract iko ndani ya blockchain, na husika tunaoitumia ni blockchain ya Binance. Na sasa kwa sababu ipo kule ndani ya blockchain, na tunavyojua au kwa wale wageni, blockchain ni teknolojia ya juu sana, ni gunduzi kubwa sana, ambapo watu wengine wanaita internet version 2, kwa maana kwamba ni kama ilivyo interneti, ni gunduzi ambayo haina mmiliki, teknolojia ile ya juu isiyokuwa ina mmiliki. Lakini sasa kwa wale ambao wataalam, tunaongelea sasa interneti ile ilivyoanza, kwa wale ambao ni wataalam wameweza sasa kutumia sasa utaalamu wao na kuja na platform mbalimbali, kuja na gunduzi nyingine kama tunavyoona hii Zoom. Zoom imetokana na interneti ambayo ni application. Tunaweza ukaona WhatsApp, tulikuwa hatuna WhatsApp, lakini hiyo yote ni advanced ya interneti, ambapo sasa kuna wataalam wale maprograma wanakuwa na kodi, lakini zile ziko zinamilikiwa na watu. Kwa mfano kama Zoom, hii ni platform, ni application ni tumizi, lakini linamilikiwa na yule ambaye aliyoweza kutumia ile gunduzi ya internet na kuja na kitu ambacho hichi ambacho ni platform application. Kwa hiyo hivyo hata Facebook, wengi mnajua kwamba Facebook ambapo ana platform yake ile ambapo tunaitumia kwa social media, tunajiengage, tunapiga picha, wengine tunashare vitu mbalimbali, ambapo pia anayo na Instagram, na pia anayo Instagram, Facebook na WhatsApp. Kwa hiyo hiyo yote inamilikiwa na yeye, sababu yeye kwa kutumia internet sasa akaja na kitu kikubwa kabisa katika hiyo application ambayo ni platform. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa, lakini yeye ndiyo mmiliki, na ndiyo kama mnavyoona wiki kama mbili zilizopita kulikuwa kuna server yake ilikuwa kidogo iko chini, na WhatsApp tukaona jinsi ambapo tukawa hatuweza kucommunicate kama masaa kadhaa, takriban kama saba. Tukaona jinsi Instagram tulishindwa kutumia, na pia Facebook kwa sababu ya server, lakini zile codes zake ziko centralized, kwa maana kwamba yeye na wale programmer ma technician ndio ambao wanaojua. Sisi wa nje hatujui chochote. Kwa hiyo jinsi hizo platform zenye wamiliki, hiyo yote ni kwamba ni teknolojia hii ambayo imewezesha internet sasa watu wakaja na gunduzi. Sasa tukiachilia mbali na zile centralized platform ambazo hizo nilizozitaja, baadhi ziko nyingi, kuna Twitter na kadhalika, lakini sasa kwa kutumia sasa gunduzi hii ya internet, ndio sasa ikaja kitu ambacho kinachoitwa blockchain technology. Kwa hiyo ni teknolojia ya juu sana ambayo inaonyesha ile jinsi gani transparency ya kufanya miamala, na wengine wanaita kwa lugha nyepesi kabisa ni internet of value. Tukianza kurudi katika jinsi internet tunavyoitumia, tunatumia mara nyingi kwa mawasiliano,
unatuma email, labda unatuma message, unatuma kitu chochote, lakini vyote hivi vinakuwa ni vitu ambavyo nikikutumishia ni copy. Kama wewe unavyoniona hapa, yes umeona, lakini nikikutumishia hapa kitu chochote, wewe utakuwa una copy na mimi pia nitakuwa nacho. Kwa hiyo sio kitu ambacho original. Kwa hiyo sasa kwa kutumia blockchain sasa, hii gunduzi sasa, ambayo ndio watu wanaita internet version 2, ambayo imekuwa more advanced, yani imeboreshwa zaidi, sasa ndipo ambapo hata vitu vile vya thamani kama pesa vimeweza kutuwezesha watu wengi kokote tulikokuwa duniani, tunaweza tukatumiana vile vitu vyenye thamani kutoka sehemu moja kwenda nyingine kokote duniani bila kutumia mtu wa kati. Sasa hii ndiyo gunduzi kubwa katika mapinduzi haya ya nne ya viwanda. Kwa hiyo ndio maana unaona watu wengi wanajiuliza inakuwaje naweza nikatuma pesa labda mimi niko hapa Dubai, mwingine yuko Tanzania au yuko Amerika kokote bila kutumia mtu wa kati. Hii imewezesha kwa kutumia blockchain tu, ndio teknolojia ambayo niseme gunduzi ambayo ni ya kipekee sana, na ndio tunasema kwamba kukiwa kuna maendeleo au maboresho katika masuala haya ya technology, wanasema kwamba yule aliyokushirikisha au kama umepata hii habari mapema, basi ushukuru, kwa sababu watu wengi bado hawaifahamu. Kwa hiyo sasa blockchain kwa lugha nyepesi kabisa ni teknolojia ambayo sasa, katika hii teknolojia ilianza mwaka 2008 lakini ilikuwa imeandikwa kama white paper, yani kwa kutumwa kwenye interneti kwa jina linaloita Satoshi Nakamoto, ambapo wengine wanasema inawezekana ni wengi, labda grupu ya watu, yani sio mmoja, labda watatu au tano, kila mtu ana guess, lakini huyu mtu hakupenda kujionyesha yeye ni nani, ila kwa jina hilo la Satoshi Nakamoto ndipo akatoa sasa solution, kwa sababu wanasema katika jamii pale ambapo kunapokuwa na changamoto huwa watu wanakuja na solution. Ndio maana kama ukiangalia tukirudi nyuma tulikuwa hatuna simu hizi ambazo ni smart, ambazo wanasema simu janja, tulikuwa hatunazo zamani, tulikuwa tuna simu zile kwanza za ndani za kukoroga, tukatoka hapa tukaja kwenye simu ambayo ya kubonyeza, tuka advance mpaka sasa hivi simu unafanya tu na flip tu hivi touch screen, na humo ndani ya simu ukiwa na internet, basi unaweza ukaingia katika application mbalimbali kokote uliko, unaweza ukasoma habari, uhitaji tena hata kuenda kwenye magazeti, unaweza ukasoma gazeti yako kutumia simu, unaweza kutumia application yoyote iliyokuwa kule ndani, ukawa kokote kuliko duniani, kokote unaweza ukafanya. Lakini sasa tukija katika decentralized application, hizi sasa ndizo sasa applications ambazo sasa hazitumii mtu wa kati. Kwa nini hazitumii mtu wa kati? Kwa sababu zimeingizwa ndani ya blockchain. Hicho ndo kitu kikubwa sana, zimeingizwa ndani ya blockchain. Sasa Fosaji ni moja ya decentralized application ambapo sasa kwa lugha nyingine ndio inaitwa smart contract. Ni mkataba ambao uko smart. Unajua kwamba mkataba unakuwa una zile rules, una zile ni rules kwa Kiswahili, najaribu kutafuta jina, lakini sasa hizo rules ni kwamba kwa ajili ya makubaliano ya kati baina ya watu ambao wanaotumia. Kwa hiyo kama kati ya seller na buyer kwa ajili ya kitu fulani na kadhalika, na sehemu mbalimbali, sio tu kwa ajili ya pesa, hata pia smart contract inaweza kutumika kwa mtu ambaye ananunua labda nyumba, anauza nyumba, anayekodisha nyumba, mwingine anakuwa anakodishiwa, yule ambaye anaweza kufanya muamala wowote, lakini ni makubaliano. Sasa ziko smart contract mbalimbali, lakini hapa tunaongelea smart contract ya Fosaji, ambayo hii sasa inaitwa pia decentralized application. Kama nilivyoelezea, haina mtu wa kati wa kuendesha hii smart contract ya Fosaji, kwa sababu ipo ndani ya blockchain, ambayo
tunayotumia ndio hii ambayo ya Binance Smart Chain. Sasa sasa Foresight ni application kama nilivyoelezea ambayo haimilikiwi na mtu yote, haina mamlaka ya mtu yote ya kati na haisimamiwi na mtu yote kukaa na kuangalia. In short, haina human factor. Yani hakuna binadamu ambaye atakuwa anaangalia huu muamala uende kwa huku, huyu uende kwa huku, huyu uende kwa huku, bali kompyuta ndizo zinazofanya kazi zile computer nodes. Kwa hiyo hii ni gunduzi kubwa sana na ambayo iko katika level ya juu ambapo watu wengi ndio wanajiuliza inakuwaje. Kwa hiyo jibu ni kwamba ni tuko katika level nyingine ya mapinduzi ya nne ya viwanda, na ndio imeleta fursa nyingi kwa kutumia blockchain technology. Kwa hiyo imetengenezwa na kuhifadhiwa ndani ya blockchain katika Foresight. Ziko tatu tofauti. Ilianza mwaka jana Ethereum, ikaja Tron, sasa na mwaka huu ndio ambayo sasa tunaoiongelea Binance Smart Chain, ambayo inatumia stablecoin inayoitwa BUSD, Binance USD. Kwa hiyo sasa hapa ndipo ambapo watu wengi wanajiuliza. Kwa hiyo katika mambo haya na hii smart contract, hapa ni kati ya wale pia kupia, yani wale watumiaji ndio ambao sasa wenyewe kwa wenyewe ndio wanaoweza kufanya miamala ile kwa ajili ya kununua hiyo smart contract, na mwingine kuuza na mwingine kununua, na tutaingia sasa live katika platform ili kuweza kuona jinsi inavyofanya kazi. Kwa hiyo haihitaji mtu wa kati, na tutaingia mpaka katika blockchain yenyewe husika, mtaona zile codes ambazo ndio ziko katika mfumo smart contract, iko katika mfumo wa programming codes. Kwa hiyo sio kwamba ni ya maneno ya ambayo tunayozoea, lakini hii ni language ya kikompyuta. Kwa hiyo hiyo ndio bidhaa yenyewe ambayo sasa iko ndani ya platform. Kwa hiyo mtu ambaye anauliza bidhaa ni nini, ndio hiyo smart contract ambayo ni programmable codes, na zipo ambazo ndani ya blockchain. Kwa hiyo pale ndipo ambapo unapotumia, pale unapoingia basi kuna ile affiliate link unaipata kwa yule mtu ambaye tayari ameimiliki. Kwa hiyo ndio na yeye anakuuzia, na hivyo hivyo wewe umemiliki, unaweza kuuzia watu wako. Kwa hiyo hayo ndio mambo makubwa sana katika Foresight, na kujua kwamba Foresight ni nini, Foresight inafanyaje kazi, tutaingia ndani mle, lakini na bidhaa ndio hiyo niliyokutajia. Kwa hiyo malipo katika hii Foresight platform yetu ambayo ni decentralized, haina mtu wa kati, hapo ndipo watu wanapenda, kwa sababu malipo yake ni 100%. Sio kwamba kama katika mambo mengine au kampuni nyingine utafanya kazi ambapo sasa ukipiga zile sales kuna 100% kadhaa utapata, kwa sababu pia kampuni zina liabilities. Kwa hiyo yale mapato yanayopatikana lazima pia kuna kulipia wafanyakazi, kuna kulipia mishahara, kuna kulipia masuala ya umeme, maji, kodi na kadhalika. Ndio maana unakuta unapata 100% kadhaa, lakini huku, kwa sababu kama nilivyosema, ni teknolojia hali ya juu, haina mtu wa kati. Kwa hiyo kila unachonuuza ni direct kwa yule anaenda kununua, na ndio maana unapata lipo zima 100%. Hapa ndipo kila mtu anatega sikio na kuona kwamba kuna kitu kikubwa, na ndio maana tunasema Foresight ni mkombozi wa wengi. Kwa hiyo 100% katika mapato unayoyapata, na pia ndani ya Foresight kila mshiriki, kila mtu anayeingia anamiliki na anajitegemea, na anapokea na yeye katika mkoba wa kidigitali 100% ya malipo yote yanayofanyika katika ile smart contract ya Foresight, bila kuathiriwa na mtu mwingine. Kwa mfano mimi nimenunua zile slots ambazo ndizo sasa ndani ndo smart contract yenyewe. Ninaponunua, let's say nimenunua kwa Mweleka, basi mimi nitamiliki pia na Mweleka pale ninaponunua, yeye atapokea, na ndipo ambapo mimi nilichonunua na mimi nikiuza na mimi napokea. Kwa hiyo kila mmoja anapata, na malipo haya yanaenda katika mkoba wa kidigitali ambao una download katika simu yako, ambapo kama ni Android au ni iOS, basi haina shida,
na application ambazo za wallet hizi zipo ambazo zinazojulikana. Kuna Trust Wallet, kuna Token Pocket kwa wale wanatumia iPhone, na kuna MetaMask Wallet, ambapo hiyo unaweza ukatumia katika simu, MetaMask Wallet, au unaweza ukatumia katika kompyuta, lakini wengi huwa wanatumia simu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni rahisi. Kwa hiyo huku malipo yake na fedha zake zipo katika mfumo wa kidigitali, pesa ya kidigitali. Kwa hiyo kama unataka kuanza, of course utarudi kwa yule ambaye amekushirikisha na ujue jinsi gani ya kuanza, na ndipo ambapo sasa kama uko Tanzania basi itabidi ununue ile pesa ya kidigitali ya USD na kuweza sasa kuingiza katika ile wallet yako ambayo umeshai download, ambapo sasa ndipo na wewe unaanza biashara yako. Kwa hiyo washiriki wote ndani ya Foresight wananunua hiyo bidhaa ambayo ndio smart contract inokuelezea, na ili kuweza kuuza hiyo kwa watu bila kikomo. Kwa hiyo na pia unavomiliki kule katika program tutaingia ndani, utaona jinsi gani program ziko nne, lakini ni mbili kundo tunazozitumia ya X3 na X4, ambapo ina mambo makubwa sana na ina mambo ambayo inasaidia sana watu wengi. Kwa hiyo sasa pale ambapo umemiliki sasa zile slots zako, na katika kila programu hiyo unakuta zina slots zimegawanyika 12 katika X3 na 12 katika X4. Tutaingia mle ndani. Nilikuwa tunapenda mtu atege sikio kwa sababu sijashare, ili asikilize vizuri na kunote down vile pointi ambazo ni muhimu sana pale ambapo tunavyopiga sales. Kwa hiyo sasa kama nilivyosema, haina mmiliki, haina mamlaka yoyote, hamna mtu yoyote wa kuifunga. Kwa yule ambaye labda mtu anamwambia labda itafungwa, haiwezi ikafungwa. Kwa sababu gani? Ipo ndani ya blockchain, na kama nilivyoelezea hapo awali, blockchain ni inakutanisha computer nodes nyingi duniani, ambapo sio binadamu ndio anaoperate, bali zile kompyuta za washiriki ndizo ambazo zinazooperate. Kwa hiyo unajua masuala ya kompyuta na mashine unavyoziprogram hazipendelei, bali zinafanya exactly kama zilivyokuwa programmed. Hiyo ndio kitu kikubwa. Kwa hiyo uwezo wa kuifunga, the answer is no, kwa sababu iko ndani ya blockchain. Ingekuwa ndani ya centralized system ambayo labda mtu fulani au kampuni fulani inamiliki, hiyo ndio ingekuwa ina possibilities. Kwa hiyo lakini kwa sababu iko ndani ya blockchain, ndio maana haiwezi. Labda uende ukataki kompyuta zile zote ambazo zimetapakaa duniani, ambazo kila zilipoingizwa pale, uende ukataki. Utaweza ukataki moja kompyuta, lakini hutaweza kuataki nyingi kwa sababu zimetapakaa duniani. Kwa uwezo huo, ina maana labda ukazi ataki zote ndani ya dakika 10, na kitu ambacho it is impossible. Unaweza ukaataki ya kwangu, lakini uwezi ukaataki ya mtu mwingine kama nilivyoelezea. Ndio maana huu ndo uhuru mkubwa sana na mapinduzi makubwa sana, ambapo yanasaidia kila mmoja kufika mbali katika space ya cryptocurrency. Kwa hiyo hayo ndio mambo makubwa sana ambayo nimependa sana kudodosa, ili sasa tuweze kujua tunafanya hii biashara gani katika Foresight na faida zake ni nini. Kwa hiyo kama ulivyosikia Foresight ni nini na jinsi ambavyo inavyofanya kazi, basi tutaingia kule. Kabla sijaingia live, basi nitasema tu tofauti wa vitu viwili kati ya hizi decentralized application. Decentralized application ndio hizi ambazo zimeingizwa ndani ya blockchain zisizokuwa na mmiliki, na kule ambapo kutoa utofauti na centralized project ambazo zenye wamiliki. Kwa hiyo kama mnavyojua, hizi ambazo hazina mmiliki, ambapo mmiliki ni wewe na mimi na yoyote ambaye anajiengage, kwa sababu ziko ndani ya blockchain. Kwa hiyo pale ambapo hata yule ambaye alio create, kuna yule aliyoigundua akaingiza ndani ya blockchain, yeye pia ni mtumiaji kama mimi na wewe. Wala hawezi akabadilisha chochote, akaingiza labda abadilishe kodi, kwa sababu ameshaingiza ndani ya blockchain na inatapakaa katika makompyuta mengi duniani.
kwa hiyo hawezi hata yule ambaye programa aliyoingiza fosaji mle. Ndio hii kitu kikubwa, na ndivyo hivyo hata katika blockchain na nyinginezo cryptocurrency pesa za kidigitali. Kwa hiyo wewe mtumiaji ambaye umeanza kutumia, basi una mamlaka yote na kila kitu kiko mikononi mwako. Hakuna mtu ambaye atakwambia labda baada ya siku kadhaa mambo yataharibika, yataenda hivi. Ni kwa sababu kila kitu kiko katika mkoba wako wa kidigitali. Hizi zote una engage katika mkoba wako wa kidigitali, kama nilivyokuambia, una download, kuna maneno 12, hayo ndiyo kama password yako, ndio funguo zako ambazo utakiwi kushirikisha mtu mwingine mbali labda na yule labda mwenza wako au watoto wako au ndugu ambaye wakuja kumrithisha, kwa sababu hii ni kitu cha long term. Hii ni asset ambayo au business ambayo ni sio ya siku mbili tatu. As long as internet ina exist, blockchain ina exist, basi ndivyo ambavyo na wewe pia itaendelea kuexist. Hata kama umesema sasa mimi natosha, umeshamiliki zile, umepata hela nyingi, urithi wako sasa hivi, tuko katika mapinduzi ya nne ya viwanda, urithi pia unaweza ukatumia hiyo, kampa mtoto wako au yule ambaye mpendwa wako maneno yale 12 ambayo ndio wallet yako mle ndani, ndio yanao ina kuingizia pesa mle, basi unamwambia endelea, kwa sababu tayari ushamiliki zile slots 12 za XP Network. Hayo ndio mambo makubwa, ndio maana thamani ya hii platform ni kubwa. Embu suppose ufikirie, tafakari kwa sekunde mbili, uone jinsi gani yule mwenye platform ya Facebook au yule mwenye platform ya Netflix au yule mwenye platform ya WhatsApp au Instagram au Twitter au LinkedIn, whatever platform ambazo unazijua, au Amazon, wale ni wana platform, lakini wale wamezicentralize, yani wao ndio wamiliki. Lakini sasa hii tunaongelea kama fosaji, kwa sababu nimekuambia ni decentralized. Wewe ukinunua zile ni umeingiliki na wewe platform. Kwa hiyo jipicture kwamba na wewe pia unamiliki platform, is something very big, yani ni kitu kikubwa ambacho huwezi ukakifikiria kwa kiharaka haraka kama business nyingine unazozifanya. Ndio maana unaona watu wengi duniani wanafanya nini, wanaingia, wanaengage, na wao wanakuwa wamiliki wa hii decentralized platform ya fosaji. Ndio maana unaona ilianza tu mwaka jana taratibu katika Ethereum na Tron, lakini mwaka huu mwezi wa sita ikaanza hii ya Binance, ambayo hii ya kutumia stablecoin ya BUSD. Hebu angalia uone jinsi gani ndani ya mwaka mmoja na hata miwili haijafika, uone jinsi gani watu wengi duniani wanatumia. Hapo ndipo utatega sikio, utaona hapa kuna kitu, kama wewe na mimi na wengine ambao tayari wako tayari katika hii platform walivyoiona kwa jicho la tatu. Kwa hiyo thamani yake ni kubwa sana, kwa sababu ndio wewe unachokinunua ndio unakimiliki moja kwa moja. Hamna mtu atakunyang'anya, kwa sababu kiko ndani ya mkoba wako digitali. Kwa maneno 12 yale nilokuambia usifungue, yale ndio ya kuyatunza, weka sehemu salama, andika, weka sehemu salama. Hata kompyuta yako imeharibika, kompyuta yako imeleta labda tafaruku yoyote, imeharibika, imeibiwa, imevunjika, basi utatunua simu nyingine, au mwenye kompyuta atanunua nyingine, lakini yale maneno 12 ataingia pale, ata download ile application, itamwambia sehemu ya import, sio create. Create kama ni mara ya kwanza, lakini tayari ulishakuwa nayo, basi utabonyeza sehemu ya import. Pale ndipo utaingiza yale maneno 12 na utapata ile access ya wallet yako. Kwa hiyo haya ndio mambo makubwa. Kwa hiyo wewe kwa kifupi ndio bosi, wewe ndio administrator, wewe ndio bank manager, wewe ndio kila kitu. Wewe ndio boss of the boss, kwa sababu kila kitu kiko hapa katika simu yako, mkoba wako digitali au katika kompyuta yako. Kwa hiyo huwezi kupoteza pesa zako, kwa sababu wewe ndio unajitunzia. Malipo haya hayana kikomo, tutaingia pale. Na kila kitu kinachofanyika ni papo kwa papo, pale ambapo umemiliki zile slots, ukiuza hapo hapo yule mtu anayenunua immediately hapa katika mkoba wako digitali inaingia. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo tunasema ya mambo ya computers au automation. Tuko katika level nyingine ya mapinduzi ya nne wa viwanda.
Lakini ukiangalia hizi centralized project ambayo mmiliki ni mmoja au wachache, ambao labda ni kampuni na kadhalika, maamuzi yanaweza akaenda sivyo, na ile pia katika pesa unaweza usipate vile, unafanya kazi kubwa lakini utapata pasenti fulani, lakini huku ni malipo mazima, niseme usalama uko mzuri kabisa kwa sababu ndio wewe unayetunza ile wallet yako. Kwa hiyo hapa hakuna ya kusema kwamba labda fulani kanisababishia. Kama usipofanya kazi ukauza zile nanilio sort zako ambazo ndio smart contract zako, basi ina maana hutapata pesa nyingi, lakini ukiuza basi ndipo ambapo uta make big time, na ndio maana malipo yake hayana kikomo. Kikomo ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo huku niseme kwa kifupi, riski ni wewe mwenyewe kwa kumiliki, alafu kukaa unasubiria labda fulani au Mungu ishukie basi mambo yaende. Hapana, ni kama mtu ambaye ana biashara ya maduka yake au mashamba au chochote, ameamiliki alafu amefunga afanye chochote. Kama yule ambaye mwenye mashamba, basi atalima ili apate mavuno na kuuza apate hela. Na yule ambaye mwenye maduka, definitely atakuwa ameamiliki, lakini akiyafunga hamna kitu, wateja hawatakuja, na maana hamna kitu. Kwa hiyo vivyo hii nayo ni typical business. Kile unachokimiliki fanyia kazi, utapata big time. Kwa hiyo hayo ndo mambo makubwa sana ambayo nilikuwa nimependa niashirikishe katika masuala yetu haya ya Foresight smart contract au niseme decentralized application. Kwa hiyo sio kampuni, kwa sababu watu wengi bado wanachanganywa, nafikiri labda kuna kampuni. Sio kampuni, sio entity, sio networking marketing. Hii kama nilivyoelezea ni decentralized application or platform ambayo ipo ndani ya blockchain. Haina mmiliki na kila kitu kinafanyika kati ya peer to peer. Kwa hiyo pia sio investment company au project, kwamba umeweka hela yako ukakaa unasubiria labda fulani afanye au vitu vifanyike. Hii ni typical business, ukilala basi na mambo yanalala. Sasa kuna Foresight code ambayo hii ndio ningependa ni share ili kuweza kuiona. Hii ndio Foresight code, kwa sababu watu wengine ambao bado maybe hawajajua, basi hii code ndio ambayo watu wengi wanahitaji kuifahamu. Falsafa hii, kwa kifupi, hii falsafa ni kwa ajili ya kuhelp one another, kusaidiana. Tutaongelea vizuri tukiingia pale ndani ya platform. Kwa hiyo namba moja ni helping one another, kusaidiana. Ni kiasi gani kusaidiana? Pale ambapo wewe umemiliki zile slot katika programu ya X3, lazima umeengage. Kwa hiyo umeweza kuuza na yule ameweza kununua, na yeye pia unamwambia fanya hivyo, kwa sababu ana ndoto kubwa kama wewe, na yeye akienda ina maana na wewe akipanda level na wewe unafanikiwa. Kwa hiyo hapa ndipo mambo makubwa ambayo niseme pale ndiyo kodi yenyewe, falsafa yenyewe, kwamba kusaidiana. Na pale cha pili ni kwamba your dreams come true, kwa maana kwamba mtu mwenye ndoto yoyote kubwa ambao labda amejaribu mambo mengi sana, biashara nyingi sana, amefanya mambo mengi, lakini kwa namna moja labda bado hajakamilika au yako taratibu, kwa kutumia sasa hii Foresight platform, hapa ndipo zile ndoto zako zinakuwa kweli. Na kuna program, tumejiwekea project ya siku 100. Ukipiga siku 100, mpaka kuna mahesabu tena, yale mahesabu tumeweka tu kwa kiwango kidogo, ni zaidi ya hapo. Sio kwamba ni mwisho tu hapo, ni zaidi ya hapo kwa jinsi ya malipo utakavyokuwa unapokea kwa kutumia zile program mbili. Basi unapata pesa, kipato kikubwa, na ndoto zako zinakuwa kweli. Kingine, falsafa nyingine ni trust and code. Justice. Hapa ndipo ambapo yani iko the way ilivyokuwa programmed, ni kwamba inaleta ule uaminifu. Badala kumwamini binadamu, hizi computers zilizokuwa programmed, ni code ilivyokuwa programmed, basi ndivyo ambavyo inaenda, kila mmoja anapata haki yake. Kwa hiyo hakuna masuala ya kusema labda hii imempendelea au huyu amependelewa, la hasha. Kwa hiyo haya ndo mambo makubwa. Na kingine ambacho cha mwisho katika hii falsafa ni crypto freedom. Hapa ndipo unapokuwa na freedom katika masuala ya financial. Safari ya mafanikio ya kifedha, hapa sasa utafika mbali sana.
kwa sababu ya hiyo. Kwa hiyo hapa ningependa sana kuona jinsi gani kila mmoja wetu aone jinsi gani hii fosaji imeweza kusaidia watu wengi sana kuweza kufikia ndoto zao, kuweza kufikia ndoto zao. Kwa hiyo kama nilivyoelezea, hii system ya fosaji haina deadline, kwa maana kwamba sio kwamba kila baada ya miezi kadhaa labda unatakiwa siku kurenew, kulipa siku subscription fees na kadhalika. Hapana, wewe ukishanunua umeimiliki, na kila slot mpaka zote 12 utakaa ulipe tena, bali wewe ni kufanya nini? Kupokea tu. Haya ndo mambo makubwa. Kwa hiyo number of places nazo ziko unlimited, kwa sababu nitoingia utaona jinsi katika X3s na Sports 3 ambapo malipo unapokea matatu, lakini la tatu ni recycle, inafungua ili wewe kuendelea kupokea. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo makubwa, na katika X4 ina Sports 6 ambapo malipo utakao yapokea yale ya manne, basi la nne lile litarecycle. Ndio maana X4 maana yake unapokea mara nne, 4 times, na X3 unapokea mara tatu ambao ni 3 times, lakini ina recycle, ndio maana haina kikomo ambapo unaenda moja kwa moja. Sasa ningependa tuende direct katika platform yetu ambapo sasa utaona jinsi gani live mambo yanavyofanyika ndani ya hii platform. Hapa ndipo utaona wewe, haijalishi uliingia lini, wewe haijalishi umeanza lini, kitu kinachojalisha ni kwamba nini unachofanya baada ya kununua hizi slots zako ambazo ndizo zenye smart contract. Kwa hiyo hii ndio Fosaji platform, inaitwa fosaji.io. Hii una interact kwa kutumia simu yako pale, ile mkoba wako kidigitali, utaona pale kwa yule mtu ambaye tayari ameshakuwa ni member, ataona pale alipoanza, kuna sehemu inaonyesha the decentralized application dApps kwa kifupi, ndio unaoengage na humo ndani kwa ndani ndio unaingia kwenye platform. Ila hapa nimeonyesha kwa kutumia kompyuta, hii ni kwa ajili ya kuona jinsi ambavyo Fosaji platform ilivyo. Kwa hiyo kila kitu kinafanyika kwa kutumia ile mkoba wako wa kidigitali. Ndio hayo tunaita mapinduzi ambayo yameenda ya hali ya juu ya blockchain na hii smart contract ambayo ni decentralized application app. Kwa hiyo ukiona hapo unaona number one blockchain networking. Kwa hiyo hii tuna network lakini kwa kutumia blockchain, kwa sababu haina mtu wa kati. Na ukiangalia hii ramani utaona jinsi zilivyotapakaa duniani, ni kwamba hizi ni watu na ni ndizo sasa zile devices tunazotumia, ni borderless ndio tunafanya hizi masuala ya miamala. Haya ndo mambo makubwa. Kwa hiyo utaona hapa decentralized networking platform based on smart contract. Kama nilivyokuelezea, smart contract ni programmable codes ambazo zinajiendesha zenye makubaliano agreement fulani. Sasa kwa Fosaji ndio hiyo X3 na X4 ndio tutaingia, utaona jinsi zinavyofanya kazi. Kwa hiyo hiyo ndio ina connect people all over the world, na ndipo ambapo sasa tunaita hii ni new economic financial system. Hii ni jinsi ambavyo utaratibu ambao wa kiuchumi wa kifedha ambayo uko katika mapinduzi ya nne ya viwanda, pesa iko huko. Kwa hiyo utaona hapa ndizo, hizi ndio smart contract, ndio hiyo nakwambia bidhaa za kwamba ndio smart contract. Unaona jinsi gani hapa ambapo kuna Ethereum ya Tron na BUSD. Sasa sisi tutaingia hii ya BUSD, nitaibonyeza na itanipeleka ndani moja kwa moja katika hii blockchain yake husika, BSC, Binance, Binance Scan. Kwa hiyo utaona hapa jinsi gani 0 BNB, BNB ndio Binance na value ni 0. Sasa hapa ukishuka utaona jinsi gani hii platform haihifadhi kitu chochote. Hii ina interact, ndio nimekuambia masuala ya blockchain, yani ina interact kwa yule mtu ambaye ananunua hii, anaenda na nyingine. Utaona hapa imesema buy level dakika sekunde 37 kuna mtu amenunua. Sasa nikiingia hapa kwenye BEP20 ambao ndio ile BUSD, ndio utaiona sasa kwa urahisi zaidi. Utaona hapa jinsi gani hii sekunde 29 kuna umeona hapa sekunde 29 kuna 10 10, na maana hapa kuna mtu amenunua level ya pili
ambayo ni dola USD 10, ambapo sasa ukiangalia past 29 seconds umeona hii. Hii ni plat, hii ni smart ni wallet ambayo ndio smart contract hii 05x hiyo na kadhalika. Hii ndiyo ambayo sasa imetoa ambayo imetoa umeona out imetoka kwenye hii ikaingia hii alafu na hii ikatoka ikaingia huku. Ni kwamba hapa kuna mtu alionunua ika interact kwa kutumia hii ya forsage na mwingine akapokea. Kwa hiyo ni kama mimi nimekuuzia hii simu na wewe ukaipokea. Sasa kwa sababu hii hatuko physical, hii ni digital, ndio maana unaona haina kupitia mtu fulani. Ingekuwa kama sio blockchain, ina maana lazima ningekuwa na user hii ningepitia kwa taasisi fulani husika au authority fulani ambayo tunaita central authority, ndio iweze ikanifikishia upande wa pili. Lakini sasa kwa sababu ya blockchain ninachokiuza na wewe unachokinunua ni sisi wenyewe kwa wenyewe, na kwa kuinteract kwa kutumia hii forsage platform. Kwa hiyo umeona hapa sekunde 41 41 41, ukiona hapa 3 na hapa unaona 10 alafu 5 5, ina maana huyu mtu amenunua level ya kwanza, kwa sababu jinsi inavyo operate level ya kwanza ni kwamba inajigawanyisha katika program mbili automatically, ndivyo ilivyokuwa program linakuingizwa kwenye blockchain. Kwa hiyo nini kinachofanyika ni kwamba unapoanza kununua ile slot ya kwanza, ile level ya kwanza ambayo ndio imeshikilia ile smart contract ya forsage, ambayo sasa kile kipande ambayo dola BUSD 10 ambayo ni BUSD 10 dola 10 inajigawanyisha katika program mbili automatically ya X3 na X4. Kwa hiyo ndio maana unaona sekunde 51 kuna hii 10 BUSD 10 ambapo hapo hapo sekunde 41 ina maana 5 5, ina maana hapa kuna ya X3 na X4 mtu ambaye aliyoiuza imetoka na aliyonunua aliyoiuza amepokea, aliyonunua imetoka kwenye wallet yake. Kwa hiyo ni papo kwa papo, ni hapo kwa hapo, ndio maana unaona sekunde ziko sawa sawa. Yaani haichukui kwamba muda fulani, hapana, ni sekunde hizo hizo. Ndio maana unaona kama huyu dakika moja kuna huyu dakika moja hii hapa in, dakika moja out, dakika moja ni out. Na maana kwamba huyu naye ni ile ya slot ya kwanza. Tutaenda tena, ngoja niangalie ambazo za kumi. Hii hapa 20. Hii 20 unaona hii. Hii 20 kuna 20 10 minutes ago imetoka na 10 minutes ago imeingia. Ina maana yule aliyomuuzia hii slot ya 3, kwa sababu ya kwanza ni 5, ya pili mara mbili yake ni 10, ya tatu mara mbili yake 20. Kwa hiyo kutoka slot ya kwanza ule ya kwanza kwenda ya pili ni mara mbili ya ile ya nyuma yake. Kwa hiyo hii ni ya 3. Kwa hiyo kuna mtu ambaye ameuza na kuna mtu ambaye amenunua. Kwa hiyo haya ndio mambo makubwa sana ambayo ni vizuri kila mmoja aweze kuyatambua. Kwa hiyo hii ni miamala yake iko wazi, transparency, ni bado tunasema Raya blockchain, utaona na hapo utaona sio kwa majina, utaona kwa hizi ndio zinaitwa wallet. Wallet address ambayo ni kama inafananishwa ni kama bank account yako au ni kama mtu mwenye M-Pesa, ndio namba yake imetoka kwa huyu ikaenda kwa mtu yule mwingine husika, lakini huko haitumii mtu wakati. Sasa nikija hapa utaona hii ndio contract. Hii ndio contract yenyewe ambayo ndio watu wanajiuliza, lakini sasa hii ni iko programmed. Ndio maana unaona language yake imechanganyika na hizi algorithm, utaona x jumlisha nini, hizi ndio language yenyewe, hizi ndio codes zenyewe ambazo sasa zipo katika language hii ya ki programmed. Ndio maana unaona, lakini sasa haya yote yametafsiriwa. Unachokiona hapa ndani ya hii platform ni kioo cha haya yote yanayofanyika huku ndani ya blockchain hii husika ya Binance. Ndio maana hii mtu
anafikiria labda website kuna mtu anamiliki, kuna mtu halahasha, hamna mtu anayemiliki, lakini hii ni tafsiri ya kitu kinachotokea huku, kwa sababu hii language watu wengi hawaijui. Ni kweli hata mimi sijui, hata wengi hapa hatujui, kwa sababu hatujatokea kwenye mambo haya ya coding, ya kiprogramming. Kwa hiyo ndio maana ukiweka hizi, hii ndio smart contract yenyewe, na ndio imeelezea vigezo vyote vile inavyofanya kazi kwa X3, kwa X4, zile ambazo tunazozitumia program hizi zote zina // mambo mengi sana. Sasa hii ndio sasa smart contract yenyewe. Sasa na hii ndio tafsiri yake kwa lugha ya Kiingereza, na pia hapa unaweza pia, kuna lugha baadhi zimekuwa zinatafsiriwa kwa Kijerumani, kama una mtu ambaye ni Mjerumani na yeye anayo, mtu ambaye wa Spain, Mrusia, Mfaransa, Muitaliano, Mwarabu, hapa pia ameweza kuelewa. Kwa hiyo sasa kitu ambacho hicho ni muhimu, na hapa sasa, hapa watu wanajiuliza hivi inakuaje watu wamemake hivi. Unaona huyu mtu amemake $15.4 million. Huyu aliengage katika smart contract hilo. Umeona Ethereum ambayo imeanza tu mwaka jana, unajiuliza je, na wewe ndani ya mwaka ungekuwa umejua sasa hivi ungekuwa umeshapata kiasi gani? Ndio hiyo kitu mtu anachojiuliza, anaona hii mbona inakuwa kama ieleweki, lakini hii ndio sasa wanaita baba lao, hii Foresight platform. Hapa huyu unamuona amejiengage huyu last year akapata zake 3.2 milioni na watu wao kadhaa. Huyu naye amepata kiasi hicho, zaidi ya milioni mbili, zaidi ya milioni mbili. Sasa kuna pointi ambayo nataka twende, na hapa ni miezi mbalimbali ambayo umeiona, na ile imetumia, kuna Ethereum, kuna hii hapa ya Tron, na pia kuna Binance. Sasa tutaingia, utaona jinsi gani mtu ameengage na watu wachache, ndio tunasema sasa smart way, ndio tunaingia hapo. Mtu ameanza na watu wachache, na imekuwaje akaweza kuseli, yani akauza na kuweza kupata hela nyingi kwa kutumia mfumo huu ambao tunaita Freedom 12. Sasa tukiingia hapa, nitakuonyesha kwa mtu ambaye hapa utaona hapa ni USD, ndio hii una click hapa, nitakuonyesha tu kwa haraka haraka mtu ambaye ameanza. ID sinaanza namba moja, na hii simeanza, imeingizwa blockchain yake husika mwezi wa 5 mwaka huu mwishoni, tarehe 31, kama tulivyoona hapa. Tuliona hapa tarehe 31 hii contract, tarehe 31 mwezi wa 5 2021. Umeona? Lakini sasa ambapo tarehe 6 ndio wengine siku hiyo usiku akaanza. Sasa nakuonyesha ukianza, inaanza ID ya kwanza, ya pili, mpaka zimefika mpaka watu ambao leo hii wana ID 177,000 na. Umeona? Sasa huyu ni mtu ambaye namba 6, yani kwamba siku hiyo hiyo ambapo ilipoingizwa hii smart contract katika Binance hiyo blockchain, akaingia usiku huo huo namba 6. Nataka mnoti hapo. Lakini akaengage watu 10. Watu 10. Akauza hii smart contract yake. Yeye alinunua vipisi 4 kwa sababu imegawanyika kama nilivyokuambia katika 12 X3 na 12 X4. Lakini sasa alichokifanya, yeye amenunua hizi, yes, akaingiza watu 10. Ukiangalia hapa kwa haraka, unaona watu walioingia wengi wote hawa 10 wamenunua hii level ya kwanza, unseme slot ya kwanza ya dola 5. Ni hawa hapa wote 10. 10 hapa unaona, ngoja nijaribu kuihighlight ili iweze kuonekana vizuri. Ni 10 tu. Ni 10 hao wote. Lakini ukija walionunua hii slot ya pili, yani level ya pili, kipisi cha pili, kipande cha pili, ni 3. Kwa hiyo 7 hawakuendelea kuja huku. Na ukija hii ya 3 na ya 4, 0. Kwa hiyo hapa ni kwamba nitaka niseme ni nini? Yani huyu amemiliki hii biashara yake, ina bidhaa, na hii ameimiliki ni forever, ni platform yake amemiliki, lakini ameuza tu kwa hii mtu ambaye ni slot ya kwanza dola 5. Kwa hiyo atapokea dola 5,500, na tukibonyeza atakuwa malipo mawili, kapokea lipo la 3 lile lina recycle ambapo itaenda kwa yule mtu aliyomuuzia
hii smart contract alafu itafungua. Kwa hiyo tukiangalia kwa miamala utaona usiku huo huo tarehe 31 mwezi wa 5 huyo amenunua wa kwanza, ya pili kapokea, la tatu lipo, la tatu lime recycle ndio ile ambayo inaenda kufungua, inaenda kwa yule aliyomuuzia. Akaja tena akapokea tena ika recycle, akaja tena akapokea la tatu ika recycle. Kwa hiyo in short kapokea 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kapokea malipo 7 katika hii watu 10, kwa sababu matatu yame recycle, ndio hiyo tunasema ni over and over. Lakini sasa ambapo sasa 7 mara 3 mara 5, kwa sababu hii ni dola 5, ina maana amepokea dola 35. Sasa hapa nataka utege sikio kwa makini, ili uone katika kufanya business inabidi kuwa kufanya in a very smart way. Yani badala ya kutafuta watu wengi ambao utashindwa kuwa manage au kuwahusisha ili waweze kwenda, secret kubwa hapa, watu wanashangaa kwa nini tunapanda level. Kwa nini tunapanda level? Ni kwamba tunataka kumiliki huku slots zinazofuata, kwa sababu malipo ya huku nitanunua mara moja, lakini malipo ya huku nitapokea more and more, yani zaidi na zaidi, na haya ndiyo makubwa kuliko hili la dola 5. Kwa hiyo yeye ameuza tu kwa dola 5, lakini kama angekuwa na elimu nzuri ambayo kama sisi jumuiya yetu tunafundisha sana umuhimu, ili upate siri ile ya kutumia smart way na kuweza kufika mbali, mpaka tunaongelea zaidi ya siku 100, zaidi ya dola ya mini milioni 300, ambao dola 139 za Kimarekani, ambao ni milioni 300 ya Kitanzania. Yani uwezo ukafika kwa staili hii, ana watu ndio 10, lakini issue sio watu. Issue ni kwamba watu wafanye nini? Nao wanunue, ili sasa na wewe uendelee kupanda huku, kwa sababu kutoka hii 5 ya kwanza mara 2 ni 10. Kwa hiyo utakuwa unapokea 5 5, utakuwa unapokea 10 10, dola hizi USD 20 20 na 40. Sasa hizi bado malipo yake ni madogo, ndio tunasema tuko katika business. Na ukitaka kutanua wigo wako wa business, basi unanunua, good luck jana aliongelea vizuri kabisa, unapiga biashara, unatakiwa biashara unapoipiga, unatanua wigo, yani kwamba unaongeza zaidi kumiliki biashara yako katika ukubwa zaidi, ili upate zaidi. Hiyo ndio siri kubwa sana ya kufika mbali katika business. Sasa angeendelea hapa akanunua, ina maana angekuwa anapokea na niliu dola 80 mara 2 160 320 640 1250 2500 5000 na mpaka ya mwisho 9900. Imagine, yani unapokea lipo moja tu ili umefika level ya 12, 9900. Na malipo tumesema hayana kikomo, 9900 US dollar, ambayo kwa hela ya Kitanzania hii tu peke yake, yani hii, yani hatujajumlisha na hizi, kwa sababu ukimiliki kila mmoja unapokea yayo mapato. Kwa hiyo ndio maana tunasema vyanzo 12 katika X3 na vyanzo 12 katika X4, vyanzo 24. Jamani, viongozi wageni, hii ni biashara kubwa sana isiyokuwa na mikiki ya kusema sijui utaenda kumfuatilia kijana wako umemweka, kwa sababu imagine uko na unamiliki maduka mengi ambayo yametanuka makubwa, lazima kuna zile hassles za kuangalia hiki fanya hiki hivi, huyu mara kakuibia huko kakwambia yendi, kumbe kapigia huko chini kwa chini. Lakini hii yani haina mlongolongo, haina tatizo lolote, wewe umemiliki, wewe utapiga, kila kitu kinaingia ndani ya ile wallet yako ya kidigitali, mkoba wako wa kidigitali. Haya ndo mambo makubwa. Sasa huyu, kwa nini nimeonyesha hii purposely? Kwa sababu huyu ana watu ndio 10, lakini hakutanua wigo wake, hakuwaambia bwana na unyie pia inabidi msogee. Labda maybe vision ilikuwa, ndo maana unakuta tukiongea na watu unamuonyesha vision kubwa, unamwambia hii sio kwa ajili ya kupata tu hela ya kula. Hii ina unatoboa, Kiswahili kila wanasema unatoboa. Kama ulikuwa na ndoto, basi ndoto zako utazipata katika hii.
Lakini lazima upige kazi, yani sio kwa kulala alafu na dream. Kupiga kazi, kazi yenyewe ni rahisi, ndio hii ambapo kumwambia mtu, kumwambia hii jamani ni kitu kizuri katika mapinduzi ya nne ya viwanda, kuna hii bidhaa ambayo sasa ndio hii sasa ambayo ndio unaimiliki ya blockchain, amini Forsage smart contract ambayo imegawanyika katika vipande hivi unavyonunua, na yeye akinunua ana akiuza anapata kwake, wewe umeuza, na wale ambao partners uliokuwa nao, sio kwamba leo atahamia huku kesho, ni kwamba kwa sababu imeunganishwa na blockchain uwezo ukadiliti, uwezo ukaondoa, yani ndio umewamiliki, na wao pia watu wao wamewamiliki, yani hiyo ndio forever na haina limit. Umeona? Kwa hiyo sasa X3 ndio kama hivi, malipo matatu mawili yanaingia katika mkoba wako kidigitali direct katika simu yako, la tatu linafungua, ndio kama hii ya pili unaona imefunguliwa zote, huyu yuko tayari kupokea zaidi na zaidi, kama hapa alivyopokea zaidi na zaidi. Kwa hiyo ndio maana unaona ametangulia, tunasema swala sio kutangulia, swala what do you do, nini unachofanya baada ya kumiliki, nini unatakiwa kufanya baada ya kumiliki business. Lazima uuze, na usiuze kwa watu wengi. Yes, unlimited, lakini tunafundishana hapa smart way, tumfumo wa Freedom 12 wa kutambaa na watu watatu, hiyo iko proven successful, ndio maana tunaisisitiza. Sasa huyu umeona alipoenda akapata hicho tu 400, na sasa twende kwa mtu ambaye wa jumuiya yetu, ambaye tunafundishana, ambaye ni kiongozi mashuhuri kabisa katika timu hii yetu ya The Champion. Tuna timu mbalimbali tu kwa ajili ya competition ya hapa na pale, lakini jumuiya yote moja. Sasa huyu kiongozi wetu ambao ni kiongozi anajituma, anapiga kazi, ana watu watatu. Ametumia mfumo wa Freedom 12. Freedom 12 maana yake wewe unaengage watu watatu, na wale watu watatu ambao wanapata potential partners wao watatu, ndivyo ambavyo tunavosogea, na ndio utaenda haraka na utafika level ya 10, 12. Ndio maana unamwona huyu ni miezi miwili sasa. Hii ni miezi miwili tangia huyu timu hii ya The Champion iseme. Timu ya The Champion ikiongozwa na huyu kiongozi wetu mahiri kabisa. Angalia, ameanza mwezi wa 8, lakini tuko mwezi wa 10. Miezi miwili amefika level ya 10x3. Na level ya 10x4. Kwa hiyo amebakiza level 2. Ana watu watatu. Yule nimekuambia ameanza ile mwezi wa 5 mwishoni, ile siku ile ileta 31. Ana watu 10, ana dola 460. Huyu ana watu watatu, ana dola 15,050. Amepokea. Lakini alichokifanya ni nini? Ndio tunasema smart way. Alianza, sio kwamba alianza zote kwa level 10, la hasha. Alianza na level 4. X3 na level 4X4. Kwa hiyo yeye alichokifanya ni nini? Akashirikisha watu wake watatu. Watatu wenye kiu ya maendeleo, coachable, naweza kwenda wenye ile mama nini ndoto. Akasema ndugu zangu twende. Wao nao wakanunua. Walivyonunua, si wamenunua hii hapa, kila mtu ana link yake, huyu hapa na kila mtu, ndio maana nasema kila mtu anakuwa anapokea kila kitu independent. Yes, tunafanya kama timu, lakini kila mmoja ana mkoba wake kidigitali ndio anaopokea. Sasa akaweza kuuza kwa hawa watu watatu. Nini kilichotokea? Watu wanakuwa najiuliza, wanafikiri ukiwa na watu watatu utapokea malipo la patatu. Lasha. Kuna more than that. Ni nini kinachotokea? Wewe utaweza kuona hapa. Huyu sana watu watatu, ingekuwa tu upate malipo matatu, na maana angepokea la kwanza, la pili, la tatu limeisako, ndio basi. Lakini nini kilichotokea? Yeye alichokifanya, ameshirikisha huyu wa kwanza, amepokea 5, akashirikisha huyu wa pili, kapokea 5, alivyoshirikisha watatu, si ikarecycle, haikuishia hapo. Kilichotokea ni nini? Huyu hapa katika hawa watatu, simuona katika hawa watatu, hii ID ya 122,747. Naye akampatia tena lipo jingine. Huyu naye ID 122,752. Huyo tena akampatia tena. Na hii ya 737 akampatia tena ikarecycle. Hapa nataka nikuonyeshe kitu gani? Ni kwamba
wewe unapodili na watu watatu, utapokea malipo sawa ile umeanza kwanza, pili, watatu, ikarecycle. Lakini sasa namba mbili, uindo tunasema sasa pesa inaenda, na ndio maana tunasema unamsaidia na unawasaidia na wale. Yeye alichokifanya ni nini? Akawasaidia pia na wale. Ndugu zangu, na nyinyi hakikisheni mnaenda na watu wawili mpaka watatu, kwa sababu hii system iko proven. Mtu asikudanganye, tulishaitumia na tunaendelea kuitumia, iko proven kabisa successful, ili uweze kumanage vizuri. Kwa hiyo na wale akafanya nini? Wale watu watatu kila mmoja nao wakaleta watu kama ni wawili watatu, tutaingia utaona unao akapokea malipo mawili, ina maana la tatu silimeenda kwa yule mtu aliyokuuzia, ina maana likaja kwa huyu tena. Ndio maana unashangaa, ah, mbona huyu tena imemlipa tena? Ni kwamba alipokea na yeye, yani kila mmoja ana hizi spot tatu katika extreme, katika kila level. Kwa hiyo atapokea mawili, la lipo la tatu litaenda kwa upline kuweza kufungua tena. Kwa hiyo sasa yeye alishapokea, lakini pia kwa sababu wale watu wake pia wanafanya the same, kwa hiyo na wao watapokea kila mmoja. Ndio maana tunasema hii system iko fair, iko neutral, ina justice. Na wao pia watapokea hivyo hivyo, na la tatu likienda juu ku recycle litakuja kwake, kama huyu lilivyo recycle likaenda kwa mtu wa juu yake aliyomuuzia. Ndio maana unaona hapa kapokea malipo manne na mawili ya recycle. Umeona hapo? Ingekuwa tu ni malipo matatu, basi ingeisha matatu na ataendelea kupata over and over. Hiyo ni malipo ya katika level ya kwanza. Ukija level ya pili, ni hivyo hivyo. Yaani zote zinaopereti hivyo hivyo. Amepokea 1 2 imerecycle, 1 2 imerecycle. Ni nini malipo manne? 10 mara 4 40. Kapokea jumla 40. Hivyo hivyo inaendelea, amefika mpaka level ya 10, ina maana yuko yani amemiliki. Amemiliki hizi slots ambazo malipo sasa tunaosema yale tunaosema mazima mazima ya nguvu ni haya. Hebu imagine unapokea dola 160 pap level ya 6. Hapa kashapokea na imerecycle huyu. Ukija tena hapa level ya 7 kanunulia 160, lakini angalia amepokea kiasi gani, 480. Ndio maana tunasema hii ni biashara ambayo yani iko katika level kubwa. Wewe umenunulia katika hiyo sloti kidogo, lakini malipo yake hayana kikomo. Sio kama hizi local business, ukinunua bidhaa yako ukaiweka ukaiuza, ina maana unarudi tena unapata faida, umeenda tena umeweka mzigoni kwenye duka, utauza tena utaenda. Sasa huku hamna cha kifiziko, huku umenunua mara moja, you get over and over, system inafanya kazi. Mapinduzi haya ya nne ya viwanda, na ndio tumefika kwenye level hiyo. Ukija huku X4 nayo inapofanya kazi ina spots ngapi? 6. Muundo unapofanya kazi wa X4 hii tunaita teamwork. X3 ni wale direct partners wako uliowashirikisha. X4 unapata malipo kutoka kwa wale watu wako ambao uliowashirikisha direct, kutoka watu wako ambao waliokutangulia wa upline, na kutoka kwa watu ambao waliokuja baada ya wewe. Ni teamwork. Inapofanya kazi sio kimanyo kwamba inapendelea. Nimekuambia huku ni system, lakini kuna advantage ya ambapo sasa wewe unapoendelea kufanya business na ile timu inavyokuwa, ina maana unavyonunua system inakuposition. Kila mtu ambao wanaponunua ina position, inajua nani alianza, nani anaendelea next. Ndio maana unaona katika X4 unaweza ukapata malipo kona zote. X4 nikiangalia amepata malipo 6, 5 mara 5 mara 6 ndio 30, na maana amenunulia dola 5, lakini mpaka sasa hivi kashapokea dola 30. Maana yake nini? Kapokea malipo 6. Malipo 6. Amenunulia dola 5 kapata hii. Kwamba hapa amepokea. Kuna hapa line ya kwanza sasa inavyofanya kazi hii ni kwamba haya malipo hapa line ya kwanza yanakuwa yanaenda juu, alafu malipo haya manne ambayo tunaita X4 four times, matatu yanaingia kwenye mkoba wa kidijitali, hili la nne linaenda tena juu kwa ajili ya recycling. Na inavyoenda juu, nataka niweke clear, watu wengine wafikirie ikaenda juu inaenda tu kwa upline. Hapana, upline kama alishapokea, system inaangalia who's next katika zile mpangilio. Ndio maana unaokuta ni teamwork, inajidistribute vizuri fairly. Ndio maana tunasema
Haya ndiyo mambo mazuri katika hii fosaji. Sasa nilikuwa nimependa kuigusia sana hiyo na jinsi ambavyo fosaji inavyofanya kazi, na hapa ndipo tunaposema malipo mazima mazima ni mengi, na Project 100 Days yes inaendelea katika timu nyingine, imeshafika siku 75, lakini katika the champions wao walianza kwa sababu mwezi wa 8 wakawa activate na wale wengine waliokuwa waliokuwa kidogo walianza lakini wakawa kidogo slow, lakini sasa kwa kutumia mfumo huu wa Freedom 12 niseme kwamba kwa champions wameutumia vizuri, na kwa kutumia kwao vizuri ndio umeleta matunda haya. Ndio maana tunasema monkey see, monkey do. Hii ni system ambayo iko kabisa successful, ambayo ndio hii tunaita Freedom 12, una engage mpaka watu watatu, ambapo sasa nao wakifanya the same ni wakina nani? Wanaweza kawa ndugu zako, rafiki zako, watu wa karibu, watu wa kanisa, watu wa msikiti, yani watu ambao tumezunguka nao. Na nini kinachofanyika ni kwamba hii ni old way, ukiwa na watu wengi utashindwa kwa manage. Hiyo ni simple. Na ilikuwa haikwenda vizuri. Tulifundishwa na mentor wetu mama wa Kimarekani ambaye ana miaka 72. Sasa hivi nafikiri ana miaka 72, alitu-challenge sana. Huyo mama alikuonyesha akaunti yake, ana zaidi ya milioni 2 za kidola za Kimarekani. Mama mzee lakini ndo alikuwa mentor wetu. Ni nini? Alituonyesha hii ndio strategic accelerate system ambayo wao walipoanza walikazana na watu wengi, akakwambia hauwezi ukaconcentrate. Hauwezi ukafika kokote, ni hard work, utatumia muda mwingi. Lakini ukitambaa kwanza na watatu, ndio ni unlimited, watu wanajua. Siri kuu ni kununua level zaidi mbele mpaka kufika 12, na yeye akatuonyesha kwa mfano, na ndio maana mafanikio ya mtu yote ambaye yuko katika foresight alioenda mpaka kamaliza level zote 12. Kwa sababu gani? Kila level inalipa, na za juu ndo zinalipa hela kubwa kubwa, ukizijumlisha ndo zinakuwa nyingi sana. Kwa hiyo unatambaa na watu watatu, ambapo watu watatu nao wana concentrate na watu watu wao. Kwa hiyo wewe utapokea hapa malipo yao, lakini at the same time hawa ambapo watatu ambao hao naita watoto ambao kizazi cha kwanza, hawa wanakuwa wajukuu wao nao, huyu katika mtoto huyu mmoja akiwa na hawa watoto wake watatu ambao kwako yeye ni wajukuu, ina maana yeye naye atapokea vivyo hivyo malipo mawili, la tatu likirecycle ina maana litaenda huku. Kwa hiyo utapata lipo la mjukuu wa huyu, na hii utapata lipo la mjukuu likija, hii nao itarecycle itaenda kwa yule wa juu yako, na hivyo hivyo ndio inavyoendelea. Kwa hiyo hapa ndio unatambaa level ya 12 kwa urahisi, na ndio maana umeona the champions wameanza muda mfupi wakaweza kufika level ya 10, na wengine wanaendelea. Kwa sababu ya nini? Monkey see, monkey do. Unafanya kile kitu ambacho mfumo tunaotumia utaenda vizuri. Ukienda tofauti na kuwa na tamaa, utajikuta watu wataingia, wataishia level za chini. Level za chini ni hela ndogo. Kwa hiyo bora kuconcentrate na watu ambao hao watatu, na wao kawasaidia, na unawaambia twende hivyo, na hivyo hivyo utafika level ya 12 kwa haraka sana. Na ndio maana ndani ya miezi miwili umeshafika level ya 10, na wengine wanakuja. Na good thing ya the champions, niwapongeze sana kiongozi Mweleka, wanaendelea kujitoa sana kwa kweli, na yule mtu ambaye amekushirikisha mshukuru sana, kwa sababu haya ndiyo mambo makubwa sana. Sasa ndipo ambapo utakazoweza kufika mbali. Kwa hiyo yule ambaye ameanza na sloti 4 au ni 5 au 6, inategemeana, sio kwamba lazima uanze 4, inategemeana na capacity yako. Mwingine anaweza kanunua hata 7, 8, 9, 10 kutokana na mfuko wake, kwa sababu pale ndipo anapomiliki, na ndipo ambapo sasa ana uwezo wa kuuza sasa kwa watu wake wale potential, na ndipo ambapo atakapopata na kwenda kusogea mpaka atafika level 12 kwa haraka. Kikubwa ni kufanya kazi, kwa sababu hii sio investment. I say kiongozi Mweleka, ningekupenda sana uweze sasa kuongea kidogo. Tulichelewa kuanza kidogo kwa sababu ya watu, basi niweze kukupongeza kwa kazi inayoendelea, na viongozi wote wakina Justin, wakina kina Viki, kina Suleimani, na waona hapo kila Ramadhani kuendelea
kupiga kazi Selini, Frola na kadhalika, Ibidu, Mbembati, ongera na kuona unaendelea kusogea hapa tu katika mambo makubwa, na tuendelee kuithamini. Hii ni business kubwa sana, na tupo katika kumake money, na tuna make money big time. Tuendelee kushirikiana, kujifunza. Tusikomplikati katika kuelewesha, upate ile knowledge, na kila siku saa saba mchana, mpaka saa nane, kuna mafundisho ya blockchain, kuweza tu kupata ile knowledge, na mtu akikuuliza, je, hii itakufa? Jibu ni kwamba haitakufa kwa sababu ya jinsi, mfumo ulivyo na teknolojia ilivyo, imetapakaza zile kompyuta mbalimbali, computer nodes. Salesforce itaweza kunini? Haiwezi kufa kwa sababu ni decentralized, imeingizwa ndani ya blockchain. Wale watumiaji ndio wamiliki, ndio mabosi, ndio kila kitu. Kwa hiyo hayo ni majibu ya haraka haraka, na mtu alisema inakuwaje haina sijui mtu wakati na nini, ni kwa sababu ya ile teknolojia iliyopo, ndio tumtuko katika mapinduzi haya makubwa sana ya viwanda. Kwa hiyo ndio maana tunasema asante Mungu kwa fursa hii, na watu wachache sana ndio wanaojua katika watu ambao tuko duniani, ni 2-3% ndio wanajua hii mambo ya blockchain na jinsi ya decentralized hizi application. Wengi sana hawajui. Kwa hiyo wanakwambia fursa ikija, ukichangamkia, by the time wale wanakuja, wewe umeshafika mbali, ushakuwa bilionea. Ndio hivyo vitu. Fursa ikija, ukiwahi mapema, wale wanao wa mapema ndio wana make big time. Asanteni sana kiongozi Mweleka, na kuomba utoe maneno mawili matatu ili tuweze kufunga mkutano wetu wa leo. Shukrani sana. Wow. Yes, hongera sana kiongozi Eva. Natumai kwa sisi wote ambao tulikuwa kwenye hii call, tumejifunza vitu vingi sana. Binafsi mimi nimejifunza vitu vingi, na nimenotice vitu vingi, nimeendelea kuongeza maarifa, na nafikiri hata kwa wenzetu ambao ni viongozi pia watakuwa wameendelea kupata maarifa mapya, wameendelea kupata mwanga mpya, imani kubwa imeendelea kuongezeka kwa kile ambacho tunakifanya. Yes, na niwapongeze wageni wote ambao walikuwa na sisi. Naamini kuna kitu wamejifunza kikubwa, ni kufanya maamuzi. Kwa sababu gani? Leo hii yamkini ukataka kwenda kuwa mwalimu kama alivyofanya kiongozi Eva, ni kiuhalisia utaweza. Kuna vitu utaelezea, utapingwa na utaweza kujitetea. Mimi nachoweza kushauri, kama bado ni mgeni, hakikisha wewe unafanya maamuzi ya kuanza rasmi, ili sasa uendelee kujifunza wakati unaendelea, kuendelea kufanya wakati unaendelea kujifunza, na hata utakapokutana maswali iwe rahisi kuweza kuyajibu. Lakini pia naamini hata kwa viongozi ambao mko hapa, mmeweza kuendelea kuongeza maarifa mapya. Yaani kila siku mimi huwa napata kitu kipya, ambapo nikienda kukutana mgeni namwambia kwamba hapa hapana, pako hivi na hivi, hapa kuko na hivi na hivi. Kwa hiyo najua hata kwa kila mmoja wetu kuna kitu kipya amekinotes, na ataenda kukitumia katika kuhakikisha anatoa elimu iliyo bora, anatoa maelezo ambayo yako bora, na watu wanaelewa nini mfumo unaofanya kazi. Kwa hiyo binafsi kwa siku ya leo kiongozi Eva, nimefurahi sana umeweza kuelezea from the zero, yani umeelezea from the scratch namna gani mfumo ulivyo, ukaenda practical jinsi unafanya kazi, ukaingia deep zaidi, hata ambavyo nasema ni zaidi ya zaidi, ambapo sisi wala muda mwingine huwa hatufiki huko, lakini umeweza kuelezea in deep, na kwa mgeni full package uliyopata leo, sioni kama kuna haja ya kuendelea kuwa na maswali mengi. Kwa sababu gani? Hata sisi pia tulikuwa tuna maswali mwanzo, lakini leo hii tumefanya maamuzi na tunaelewa na tuna imani na kitu tunachokifanya. Kwa hiyo kikubwa anachoweza kuambia viongozi, kama mlivyoona, mfumo hauna hata shilingi 5, hata $2, $1 ya kumpa mtu. Mafanikio unayapata wapi? Ni sisi wote kuingia kazini, kupiga kazi. Tunafanyaje kazi? Kama tunavyojituma huko nje kwenye shughuli zetu za kila siku. Kama wewe ni mfanyabiashara, nguvu unazowekeza kwenye biashara zako, wekeza pia huko. Kama umeajiriwa, nguvu unazowekeza huko kwenye ajira, wekeza pia huko. Lengo nini? Ili tuweze kufikia katika uchumi na tuweze kuwa na mafanikio makubwa ambayo kila mmoja anawishi aweze kutimiza ndoto zake. Kwa hiyo kiongozi Eva, kwa siku leo mimi nimefurahi sana, nimejifunza vitu vingi sana, na niwapongeze viongozi wote ambao wamehudhuria. Kikubwa tuyaweke katika matendo, tusishie kujifunza tu kila siku. Kwa hiyo mimi binafsi mpaka sasa hivi naendelea kuyaweka kwenye matendo, na nitaendelea kutoa elimu zaidi na zaidi kwa watu wote, ili waweze kuelewa ni kitu gani na namna gani mfumo wetu unafanya kazi. So kwa siku ya leo niweze kusema nitumie nafasi hii kuwapongeza viongozi kwa kazi inayoendelea huko. Naona kazi inaendelea vizuri sana, tunaelekea level 12, tunaweza kupata yale
vyanzo vyetu 24 vya mapato, na baada ya hapo naamini kila mmoja atakuwa financially free na ataweza kutimiza ndoto zake. Kwa kiangalia kama alivyosema, fursa bado ni mpya na bado ni changa sana. Kwa hiyo ni muda wote sisi kama sisi kuhakikisha tunatumia muda vizuri tuweze kuleta mafanikio. Kwa hiyo kiongozi Eva, kwa siku leo mimi nikupongeze sana, umeelezea in deep. Yaani mpaka mwenyewe nitamani usiishie hapo ulikoishia, lakini hakuna namna, make wanasema muda ni kama ukuta. So naomba ni watakie usiku mwema viongozi wote, nirudie kusema nawapenda sana. Kikubwa tuendelee kufanya kazi, tuna watu wengi wametuamini, wanaendelea kutuamini mpaka sasa hivi, wanatamani tuwape maarifa. So tusibaki nayo maarifa pekee tukajifungia, tuhakishie maarifa yanawafikia watu wote ambao watakuwa pamoja kuwa na sisi tuweze kufanikiwa kwa pamoja. So kiongozi Eva, naomba niishie hapo na niwatakie usiku mwema viongozi wote, nawapenda sana sana. Asante. Wow. Asante sana kiongozi Mweleka kwa maneno mazuri, ushauri mzuri wa busara, tena katika hapo aliposema kweli siku moja sio kwamba ndio utajua kila kitu, lakini kuna picture kubwa ambayo unakuta umeipata jinsi ambavyo mfumo unavyofanya kazi kwa haraka haraka na pesa. Mimi siku zote nikiwa katika kitu kizuri au mtu akiniambia kitu, huwa nataka kujua hapa napataje hela. Mfumo huu uko mzuri. Kuna faida gani hapa? Ukishajua alafu mengine utakuwa unaendelea, kwa sababu ni vizuri kuendelea kujua, lakini cha msingi unapopata hii elimu unaenda kuifanyia kazi. Practically na ndio utaendelea kuzidi kuielewa. Kwa hiyo ni vizuri kabisa kupata mafunzo haya mazuri, na pia kupata mwongozo wa yule aliyokushirikisha kiongozi, ili akuelezee pia kwa ukaribu kama kuna chochote, alafu tunaendelea na unaingia, wanasema young billionaire anasema kuingia mzigoni, na kuingia mzigoni ili kwenda kupiga pesa, kwa sababu cha msingi ni pesa. Tunajifunza, tunapata uelewa, tunafanya kwa pamoja, lakini ni hii pesa. Wengine kuja ananitania mama pesa. What we need is money. Na nakwambia pesa inahitaji speed. Money loves speed. Na success ina love speed. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana, kusaidiana kwa pamoja kuweza kufika mbali zaidi na kumaliza level 12. Uwezo ukaishia njiani. Yes, kuna mtu mwingine, kwa sababu ni teknolojia mpya, anafananisha na vitu vingine hapa, na tunasemaga futa vile vitu ulivyokuwa unavijua, kwa sababu hiki ni kitu kipya, ili uweze kuingiza sasa. Kwa hiyo lazima ufute vile vingine. Inaweza ikafanania, inaonekana inafanania, lakini sio exact the same. Hii ni completely tofauti, lakini ina tipsi au niseme techniques mbalimbali za kibusiness, za kinini, lakini ndio mfumo uko hivyo. Kwa hiyo yule aloingia akaanza akapiga kazi atapata zaidi, na ndio maana nikaonyesha yule aliyowahi mapema amepata 400 na, lakini mwingine ndani ya timu kaanza baadaye kabisa, lakini kameki zaidi. Tofauti wake ni nini? Huyu katumia smart way, kauza vizuri, kadili na wale watu wake na wafanye the same, lakini yule hakuweza kwenda na wale watu wake mbali. Maybe elimu hawakujua, kwa sababu kila mtu yuko free duniani kufanya hii, kwa sababu hii ni ya kila mtu. Kwa hiyo asanteni sana, asante sana kwa messages. Tuendelee tupige kazi, tuendelee kuelimisha, kwa sababu hii elimu tukienda tukawaelimisha na wengine simple way, yani lugha rahisi kabisa bila hata kukomplicate, basi tutafika mbali. Na nini tunahitaji? Pesa na kufikia mbali katika masuala ya financial freedom. Asante sana na good luck. Kidogo leo amepata na nili, kuna mtoto, lakini yuko pamoja na sisi, anatusikiliza vizuri, anatusupporti vizuri. Ni nini? Huyu ni business partner, na ndio ambavyo tunafanya hivi vitu kwa pamoja. Business partner wangu at the same time pia tuko katika masuala ya undugu huko na shemeji. Ndio maana tunasema charity begins at home. Wewe umeweza kunaniliu kufika mbali, umejua, mshirikishe yule wa karibu,
kama ni ndugu, ni rafiki, ni nani. Asa good luck ya ni shemeji yangu. Ameoa mdogo wangu kabisa. Tulopishana na ye ziwa. Kwa hiyo ni nini hapa? Kwamba ni shemeji lakini at the same time ni business partner. Tuna common, tuna vitu common na kufika mbali. Ndio maana. Kwa hiyo na wewe na kuchallenge. Kama kumshirikisha ndugu yako, mshirikishe dada, kaka. Kama umeoa basi, basi au umeolewa basi na wale wa karibu. Labda kama wale wako katika mambo mengine, basi hata wifi, shemeji nani, kuna zile, kuna binamu nani, alafu sasa wasipo kuelewa ndio unaenda sasa na wengine. Labda nimpe atuweze kutubalizia, good luck, ili tuweze kufunga mkutano wetu wa leo. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. I say kwanza nikiendelea kukupongeza sana kila siku nitakuwa ninavuka mipaka. Sio nakuwa navuka mipaka yani inakuwa hadi yani inakuwa too much lakini umetisha. Kuna vitu vingi sana ambavyo umeviongea lakini nimependa sana ulivyoenda kwenye ile mifano deep kuweza kukompea mtu ambaye amefanya vizuri kwa kutumia watu wachache. Yaani kwamba system inakuwa ina promise. Yaani ile account ya Moleka ni role model yani kwamba kuna sehemu anaenda. Yaani hata leo anaweza akaenda akakopa hela benki. Anajua nikikomaa hapa hii kitu itarudi. Yaani ndio ninachomaanisha kwamba ukiangalia account yake kuna kitu unachoona. Kuna account za watu wengine ukiziangalia unaona kabisa hazina mwelekeo. Kwa hiyo watu kama wale inabidi waanze upya kwa kurudi katika misingi ya Freedom 12. Baada ya hapo sasa ndipo mtu utakuwa unaweza ukafanya free lakini ukihakikisha kwamba kuna hela umefikisha umeipata ambayo tumewapangia na level 12 umezifikia umepatia baadaye sasa wewe unaweza ukawa ukafanya vile yani freedom itakuwa imekuja vizuri kwa sababu utakuwa una uwezo wa kuongoza. Kwa hiyo kwa kifupi kwamba nilikuwa nimemhamisha mimi nishazoea kuwafundisha kila siku. Yaani kiasi kwamba leo hapa editor ndo amekuja hapa kwa niko free. Nikasema basi anyway wenyewe tu endeleeni and ever tuendelee lakini kwa kweli anasema ameupiga mwingi sana. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana na ninawapenda. Ninachoomba tu kile alichofundisha jana kuhusiana na biashara na leo kitu alichofundisha ever kuhusiana na forsage kuonesha theoretically. Kwa maana yake turudi tukapambane, hebu tukapambane kufanya biashara. Na matokeo yatakuwa makubwa. Kwa hiyo kesho ni siku ya Jumatano, ni siku kubwa. Tutaplani project ya kesho tutakayofundisha, tutaangalia ni kitu gani tutaongea na Eva, tutakuja na kitu kizuri sana ambacho. Kwa hiyo cha kufanya tu endeleeni kuasisitiza watu waweze kuja. Otherwise mimi ninawatakia usiku mwema. Ninawapenda sana, tukutane kwenye grupu, tuchati kuhusiana na mafundisho aliyotoa kiongozi, alafu tuendelee kupiga kazi na kuendelea level 11, 12 na kumaliza mchezo. Bye bye. Bye. Bye bye.